kwi mama, kwi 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 na kwi mana, kujichua. Agado kilawaya, akayanyama, na jimu kakwite kazeti, na musiosuwe muka anasiana, yedi ya muka au wye nyama, meneke wila mbinge. Nundu baani po. Omete endai kuthi ya iki na kenga, ino kutu nengere kibila kinene. Mungu ni ya Yesu moko. Ni awali wa Solomon kilungu chake ile mswahi 15 nimeze uyasia ba uye ni bobewe Biblia yasia ati pata inde wa ila nini ila siri choni siri kata pata inde wa nini ila siri kwa nanga mleunda ya misaribu leunda misaribu nimeifuata ni ugoli ya inde wa ni zanzabibu inde wa ni zanzabibu egana na ugumba umbea ye udoki ya jiu Fox, aikulangi nyama. Sawa sawa. Kuhu, kutuwa na ekanisa, nyamu tuwa no hivyo kwaana. Ekanisa tiye la ananga. Onamukee kuka, mituwa anani ukea Neverland. Neverland nuhigala atanga muno. Tendaa kuthi animungu. Na hito, tease opio. Tepune lava. Temune chemu hiku. Amwema na atuwa niuna mahali okoma nomba inge na kuhi theo lama na hindi okoma siwa wambe wakele imo ya alika matalika niya mwondo onda eno keweka mwitu eno kecha keweka chumwa keteke themu maite kila amu vendi aga ambo kwa alimivya siendo wende kana tivi eka nana ambuka isu nabi na hindi teithi okombo evi ilanduka ila nomba ilika amalaya makuna abia sala uili ui muibuka nisiakunu hili ya mundu waina bebozu na muiku wa bebozu na mutiana angamisi mukambola walo takwa nwala matene menia kamiongo kena metano takwa teka uta atwana hallelujah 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 yes ufie ni nene Zaila sima. Itina watune ya meki ya shirika mwiki ya wile ona mwane wa mwitu ya lafini ya wakata. Ini mwatone lehla mwakambe ya musiba. Nyumba nila jeba ise ubitwe. Nikondu wabata wiba. Mabazi tajia kitumiyoki kilo lala ini ote umana. Uwa kulika kundote kitara. Najua wewe hicho mtu ano hapa wina dena chao mzeni wewe kie iko ebya na jambi ya kuya ba na juu kwata kwanza tena na notuma egaiba na mbogani wewe wangu ni kone na Yesu kisa sasa na ma kwete report mwe enda uke ya Mose na meka lande wime hata hii report Mungu usungie wewe unaanza sumbe meanara Mungu besi ndui mwe utabuga utetona nana hiyo. Babasa no makuni ya moko nundu ina amato ameanza ama.